kutoka eneo hili na kutoka Mount Kenya. Wana Kilifi, wakati baba na Uhuru Muigai Kenyatta walikuja pamoja, jambo moja ambalo walikubaliana lingefanywa wakati ule ama lifanywa na serikali ya Azimio, ilikuwa Kilifi County lazima ingepatiwa constituencies bili. Na zaidi ya hayo, lazima pia kwa Kilifi County igiongezewa pesa ambazo uletwa kwa kila county. Kwa hivyo kufikia leo, na huu mwenendo wa hii kampuni ya William na huyo mnaita gachiadha, hiyo mnaita kufikia kufuatilia mpangilio yao, kufika leo, kama serikali ya Raila, Amoro, Odinga ingekuwako, Kilifi kugekuwa na constituencies zingine gapi? Bili. Na pesa zingekuwa zinakuja zaidi ya zile zinakuja. Kwa hivyo leo, kwa sababu ya hii kampuni ya hawa, wana Kilifi wanapoteza zaidi ya half a billion shillings kwa kila mwaka, pesa ambazo zingekuwa kuja zimekuja hapa kuwasaidia nyinyi watu wana Kilifi. Na kama mnataka hizo hela zikuje, Ruto must go. Hello, Ruto must go. Jambo lingine ambalo walikuwa wamekubaliana kwamba Kenya hii, uwe Mdigo, uwe Mkikuyu, uwe Mjaluo, uwe Mkamba, lazima tukeenda na ile kitu nasema one man, one vote, one shilling. Hebu tuseme pamoja. One man, one vote, one shilling. Na hiyo ndio ikifanyika kwamba hii sufuria ambayo mnaona haina chochote, kule wakipata, hata hapa wanafanya nini? Wanapata. Na ili tuweze kupata one man, one vote, one sharing, Ruto must go. Ya tatu, sikiza. Huyu jamaa ambaye aliingia State House kupitia dirisha, kesi yake kwa ICC haijaisha. Ni mashahidi walikufa ama waliuawa, lakini kesi bado iko aye. Hello, tunaelewana? Tarehe 20, thubutu kusubua wa Kenya wanapoandamana kwa ajili ya amani. ICC bado inafanya nini? Inakugoja. Hello, tuko pamoja? Na vile kwa maaskari wetu, usije ukatumiwa vibaya, ukaona kwamba tunaweza ukatumia ile umepatiwa na jia ile isivyo. Utajikuta wapi? Na ukienda kule, wewe mwenyewe ndio unajitetea, sio serikali ambayo ilikuwa imekufanya upige hiyo risasi. Kwa hivyo tarehe 20 sisi tuko wapi? Nairobi, kuhakikisha kwamba yale baba amekuwa akisema ni mambo lazima yafanye nini? Wacha niingie ndani yake sasa. Ngoja wa Marwa. Tuko hapa sahi na tunaabatana na baba. Na kama wewe huabatani na baba, kichwa yako iko na shida, iko na mdudu. Mtu kiongozi mwenye alilia wa Kenya hii, iwe ulipiga kura kwa hawa wakora ama ulipiga kura kwa Azimio, ni nani? Raila, Amoro, Odinga. Na kama wewe ulichaguliwa na Wakenya na walikuchagua kwa akili timamu, na wewe umeanza kuweka midudu kwa kichwa yako, wewe ujue kwamba umepotea njia. Rudi kwa barabara ya baba Raila, Amoro, Odinga kule kwa Mount Kenya. Wanasema ya kwamba watu wengi walimpigia huyu jamaa na gachiadhara kau kula. Lakini ukweli wa mambo ni hivi. Kula ambazo zilikuwa zimepigiwa baba Raila, Amoro, Odinga Mount Kenya zilikuwa $2,600,000. Huyu Chebukati alitoa zote akabakisha only 800,000. Na vile William, sikiza, vile William anafanya kila wakati anapata ya kwenda kwa kanisa kule, ni kupanda chuki kati ya watu wa Mount Kenya na baba Raila, Amoro, Odinga. Kwa sababu anaelewa kwamba bila hiyo chuki,
hii Kenya hii hawezi kuona chochote na hiyo kampuni yao na gachiedhera. Na mimi nawaomba. Mimi nawaomba. Hello. Nawaomba. Hii safari ambayo tumeshika pamoja na baba na tutaenda kila pembe ya Kenya hii, usiachwe nyuma, ni safari ya kukusaidia wewe mwenyewe. Juzi tu siku 10 zimepita. Kijana ameuawa kinyama kule Nairobi anaitwa Jeff. Na huyu Kindiki badala ya kufuata hayo mambo anafikiri anaezana na baba. Afuate mambo ya Jeff. Aonechane justice for Jeff. Hii mambo ya vijana kuuawa kihorera horera hatutaki Kenya hii. Sawa sawa. Na ili tuweze kwenda mbele, Ruto must go. Ili chakula ipatikane, Ruto must go. Nyasani amulinde. Sasa tunamuleta aliyekuwa gavana wa Kakamega Wycliffe. Hey,